Jambo mtazamaji, natumai mbuheri wa afya. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 23. Mada kuu ni kusikiza na kuzungumza. Somo letu ni vitate vya sauti sa na za. Nami ni mwalimu wenu Sera wa Maitha. Karibu. Mwanzo tutaangalia lengo la somo letu, chabaha. Kama kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kutofautisha kati ya sauti sa na za. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutamka maneno ya sentensi zenye sauti sa na za. Nijikumbushe kwanza vitate ni nini. Vitate ni maneno yanayotatiza kimatamshi. Mifano ya vitate vinavyoshirikisha sauti sa na za. Kuna wasasi, wazazi. Saba, zaba. Kasi, kazi. Susu, zuzu. Sa, za. Kwa hivyo ni mfano ya vitato vinavyoshirikisha sauti sa na za. Tuangalie mfano wa vitate na maana yake. Sa na za. Sa ni kifaa cha kupimia wakati. Za ni ile hali ya kutoa mtoto tumboni. Saba na zaba. Saba ile tarakimu namba saba. Zaba ni ile hali ya kupigwa kofi, mapiga kofi. Sabuni na zabuni. Sabuni ni mchanganyiko wa vitu vinavyotokana na mafuta na ambao hutumiwa kufulia au kusafisha nguo, vyombo. Zabuni ni uza kwa kushindania bei. Ile hali ya kuuza kwa kushindania bei. Kwa hivyo tumeona vitate na maana yake. Vitate maneno yanatanisha kimatamshi lakini maana yake ni tofauti. Tuangalie mfano wa matumizi ya vitata hivi katika sentensi. Sentensi ya kwanza. Sisi tuna zizi la ng'ombe kwetu. Sisi tuna zizi la ng'ombe kwetu. Mfano mwingine. Ng'ombe alizaa ndama saa saba mchana. Ng'ombe alizaa ndama saa saba mchana. Mfano mwingine. Baba alienda kazi kwa kasi. Baba alienda kazi kwa kasi. Vile vile tutaangalia vitanzandimi vya sauti sa na cha. Samahani, vitanzandimi vya sauti sa na za. Mfano wa vitanzandimi cha kwanza ni zuzu aliyezoea susu hawezi kazi ya kasi. Zuzu aliyezoea susu hawezi kazi ya kasi. Mfano mwingine. Sanani za zamani zilisaniwa na wasanii kwa zana nzuri sana. Sanani za zamani zilisaniwa na wasanii kwa zana nzuri sana. Mfano mwingine. Alipokuwa kwenye husuni alihisi kuizika na kuzidiwa na huzuni. Alipokuwa kwenye husuni, alihisi kuhizika na kuzidiwa na huzuni. Tumeona tunapotamka vitanzandimi hivi. Maneno yenye sauti tatanishi, sana za. Tunapotamka maneno haya, yanatatanisha hadi kwenye vitanzandimi. Fikia hapo, na zoezi. Tumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza. Vitate ni nini? Vitate ni nini? Swali la pili. Tunga sentensi sahihi ukitumia maneno yenye sauti tatanishi sa na za. Tunga sentensi sahihi ukitumia maneno yenye sauti tatanishi sa na za. Kwa marejeleo zaidi kuhusu vitate, sauti sa na za, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha pili, toleo la tano.
kufikia hapo, iwapo una swali, maoni, pendekezo, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyopo kwenye runinga, vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.